Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati ukisign hii chata leo na sisi kina mama, kuna kipengele ambacho kimenigusa sana na karibu mimi nitokwe na machozi. I am a living testimony. Msichana aliyetoka kijijini akajikuza na shida nyingi, akajipeleka shule na kudifaa mpaka akahitimu kwa kupata shahada. Naibu wa Rais, nililotaka kuniliza mimi, nilikuwa najiuliza ni wasichana wangapi kule vijijini wanaotamani kuwa Aisha Jumwa, lakini hawawezi hata siku moja kujitoa mahali walipo kwa sababu ya uchochole. Naibu wa Rais, umewapa matumaini kina Aisha Jumwa wengi kule vijijini ya kwamba wewe utarudisha mtoto msichana ambaye amedhulumika kwa njia moja ama nyingine na kukosa kuendeleza masomo yake. Naibu wa Rais, umewapa matumaini. Nakupa kongole Naibu wa Rais, na hilo umenigusa moyo wangu kwa niaba ya wasichana wengi waliodhulumika na ndoa za mapema kama Aisha Jumwa. Naibu wa Rais, mimi niliuzwa kwa bei ya kutupa. Wakati babangu aliposhindwa kutusomesha, unavyotuona wakati huo tulikuwa wasichana 28 na baba na mabibi 6. Mimi pekee katika jamii yetu ndo niliona mwangaza, kwa kuwa kwa wakati fulani nilichaguliwa kuwa diwani nikipokea shilingi 1,700 1997. Naibu wa Rais, umewagusa wengi. Mungu akupe uzima, akusimamishe na ufaulu Naibu wa Rais, ili wengi ukaweze kuwakomboa. Naibu wa Rais, nataka dada zangu nyote mlioko hapa, mama zangu, niwapeleke katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 11. Yesu anatuahidi na kutuambia, analitoa neno lake kwamba mwanamke ni jeshi. Mwanamke ni jeshi. Kila anayetangaza habari njema, mwanamke ni jeshi. Tumekongamana leo hapa, Naibu wa Rais, kama wanawake wa taifa la Kenya na sio mwanamke mmoja katika taifa la Kenya. Naibu wa Rais, sisi wanawake wa taifa la Kenya tunakuahidi kutembea na wewe. Tunakuahidi kufanya kampeni zako. Tunakuahidi kukupigia kura kwa sababu tumeona ukombozi kutoka kwa mama mboga, kutoka kwa wale wanawake wa saloon na wale wanawake ambao wanahangaika usiku usiku kuahidi kufanya kazi ya busara zaidi ya ile wanayoifanya. Tumeichukua, tumesign hii chata pia sisi kwamba wakati ukifika tunapopata nyadhifa kule nyanjani ama katika serikali za county, Naibu wa Rais, tutasaidiana na wewe kuhakikisha wanawake kule nyanjani na county zetu watu wameona mwangaza. Kina mama hoye! Wangapi wanasema leo, kutoka leo sisi ni ambassadors wa William Samoe Ruto? Naibu wa Rais, nataka niwaambie kina mama wa taifa la Kenya, kama vile wenzangu walivyosema, sio mwanamke mmoja, ni wanawake wa taifa zima la Kenya. Challenges nilizopitia mimi, yule mwanamke mmoja hakuziona, na kuna wengi chini mashinani waliotaka kusikia kauli kama aliyotoa Naibu wa Rais, kuwaahidi wanawake kule mashinani kwamba yeye atakuwa mbele katika mahitaji yao. Mheshimiwa Naibu wa Rais, asante sana. Sisi tumepiga vita vikali, ingawaje safari hatujamaliza, lakini matumaini yapo, ushindi tuko nao. Na kama huamini,
Angalia jeshi kama tunavyoamriwa katika kitabu cha Zaburi. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya tena bila uoga kwa shangwe na nderemo, ni nani? Hawajasikia wale wa madharau, wale wanaoita mama mboga takataka, wale wanaoita boda boda ni waizi, na wale wanaosema wanafanya kazi ya kuuza mitumba, na wale wanaovaa mitumba wanashare na maiti. Nataka nimwambie sisi si maiti, na utatuona tarehe 9 mwezi wa 8. Tunaelewana? Watatuona, kwa sababu maiti hapigi kura, lakini sisi si maiti, na watatuona mundu kumundu tarehe 9 mwezi wa 8. Kina mama harambe! Kina mama harambe! Raisi wa tano wa Jamhuri yetu ya Kenya ni nani? Ni nani? Igwe! Asanteni sana. Asante shangazi wa taifa. Katika hiyo historia ya Aisha, it only happens in Kenya Kwanza. Iwapo unapenda habari nazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.